limegusa nyoyo na likatutamausha. Kusema kweli, msikilizaji, tumetamaushwa kutokana na kwamba mgomo wa madaktari unaingia mwezi wa 4, yani umeshapita mwezi wa 4, unaelekea sasa mwezi wa 5, lakini athari ambayo hivi sasa imeanza kushuhudiwa katika kaunti tu ya Kiambu, kuna watoto ambao ni newborns 136 wamefariki kufuatia mgomo huo wa madaktari. Yani sababu ni mgomo wa madaktari, watoto wamekosa kuhudumiwa, na watoto hawa ni wepya kabisa katika dunia, lakini na hawakuiona dunia yenyewe, wamezaliwa na imekuwa ni mapito tu kama vile ambavyo sote ni wapita njia, lakini wao wakawa kuna sababu hii ya mgomo wa madaktari. Madaktari hawa ambao wanadai mishahara yao ya miezi 4, na sasa hivi mgomo huo umeshapita miezi 4, unaelekea sasa katika mwezi wake wa 5. Na ni jambo ambalo ni la kutamausha na ni la hatari sana, ambapo watoto 136, unajua ya Mungu ni mengi na huwa kazi yake haikosolewi, wala huwa hatuwezi kuitilia tashwishi. Ni kama vile asubuhi tumezungumza mtu msichana yule amepigwa ngoto kwa na akafariki, tukasema sisi tunasema ni amri ya Mwenyezi Mungu, wakati wake umefika, haki yake ilikuwa imehitimia. Lakini sasa ile sababu, je, yule mwalimu atasema nini? Kwa sababu wazazi watasema mwalimu amemuua mwanetu. Mwalimu atasema nini? Kwa sababu yeye ndiye alimtia ngoto, hiyo sababu imetokana na yeye. Na hawa watoto 136, pengine kulikuwa na rais hapa wa Kenya katika hawa 136. In fact, mimi kama ningekuwa katika utawala, hawa madaktari ningewashtaki kwa uhaini. Wameua pengine rais wa Kenya ambaye alikuwa ajekuwa rais mbeleni huko. Lakini ndio hivyo, na wao wanadai haki zao ambazo ni za mishahara, na watoto hawa wamefariki kutokana katika hospitali ya Kiambu level 5 kuanzia mwezi wa Septemba. Inasemekana mwezi wa Septemba peke yake watoto wamekufa 34 katika hospitali hiyo. Kwa kila sababu kuna reaction. Kwanza tuanzie pale. Kwa sababu this is a demonstration ama strike ambayo inafanyika na madaktari hivi sasa, ni halali yao. Wanakubaliwa kwa sababu wameizungumzia time and again. Ndio yale ambayo wanaipitia pale hospitali. But wanaona ya kuwa a lot of PR is actually happening wakati ambapo hawa magavana MPs watazungumza na language tofauti. Ndio ya kuwa wao wanajipigia kifua, wanasema ya kuwa everything is okay, everything is working, but kwa ground kila siku kitu ni different. Imagine these are 136 families ambao labda walikuwa, yani they were excited. Let's speak like that. They were excited that they were going to have a new member in their families. But wamemiss. Kwa nini? Kwa sababu kuna lack of communication ama sit down between two entities ambazo zinafaa kushirikiana na kuhakikisha ya kuwa mambo yanasonga jinsi ambavyo yanafaa kusonga. You see the reason why Omar Aboud, mimi nitakataa na kusema ya kuwa huwezi kulaumu kwanza hawa madaktari, kwa sababu ya kuwa leo hii unataka kwa mfano huyu daktari aende kazini, afanye kazi kwa umakini, but at the same time at the back of his head anajua ya kuwa ameacha familia yake nyumbani hawajakula, anajua rent is due, yuko karibu kufukuzwa katika ile nyumba ambayo anaishi. How will they be able to concentrate, especially wakati ambapo kuna surgeries ambazo wanafanya? Unaelewa? Hawa kwanza interns wakati ambapo wanapelekwa hapo, sawa wanaweza kuwa wamemaliza medical school, but at the same time they're not expertise in specific fields. Unaona, daktari wa kawaida, general practitioner, anaweza kuzalisha mtoto. But kwa nini inakuwa preferable ya kuwa gaina afanye ile kazi? Kwa sababu yeye akona utaaluma, a higher degree ya jinsi ambavyo amesomea. Iwapo kutakuwa na complication ya aina yoyote, nitakabiliana nayo vipi? Unaona? So that's why kuna gynecologist, kuna pediatrician, kuna neurosurgeon. Wote ni madaktari but wamefuzu ama wameconcentrate na specific sector ambayo ndio wakona hiyo utaaluma nayo. Sasa the reason why hawa watoto waliweza kufariki is because there was no presence ya hawa pediatricians. Alafu the whole of Kiambu County hawa specialists
wako like around I think 200 ambao wao wote wako on strike. Why? Ndiyo. Kwa sababu wanasema ya kuwa wakati ambapo tuli strike the very first time, 2.5 months of our pay hatujaweza kulipwa kufikia sasa. Ndiyo. Zile grievances ambazo zote tulikuwa nazo hazijaweza kutimizwa. Unaona? So bado tunarudi in the same environment. Pesa zetu hamutaki kutulipa. County inasema ya kuwa hatufai kulipwa. They keep on threatening us badala ya kushughulikia masuala ambayo hawa wanazungumzia ama jinsi ambavyo wanataka vitu virekebishwe. Unajua najaribu sana kujaribu kuangalia huyu wa kulaumiwa ni nani. Kwa sababu nitakuwa mtu ambaye sitakuwa na kweli na ukweli iwapo nitaanza kumlaumu daktari hapa. Kwa sababu ndugu yangu, wakati mwingine madaktari wanafika pahali ambapo pahala panakuwa ni pagumu. Ndiyo. Imagine the whole ile kazi ambayo unafaa ufanye kama daktari. Huyu ameingia ni mgonjwa hivi, huyu ameingia, kila mtu na complication. Alafu unajua kwa daktari hakuna ati kwamba formula ni hii. Wakati mwingine katika kazi ambazo tunafanya tuna bahati kidogo, kazi zetu zinakaa sawa, lakini kwa daktari hii ni emergency. Wakati mwingine hujui shughuli gani itaingia, anytime anaweza kupata hii emergency. A lot of stress ambayo anapitia huyu daktari. Sidhani kwamba anafaa kwa viwango vyovyote kwamba amefikia pahali anajali ama anauliza kuhusiana na mshahara wake. Ndiyo. Inakuwa kwamba serikali yetu kuanzia juu, serikali ya juu, serikali ya county inafaa iulizwe maswali makubwa sana. Ndiyo. Na nadhani kwamba kuna mtu ambaye anafaa chukuliwa hatua. Watoto 136. Watoto wengi sana ambao wamepotea ama wameweza kufariki kwa sababu hawakupatiwa matibabu ifaavyo. Hawa ni wazazi ambao pengine ni stress ambao watakuwa wanapambana nayo kwa miezi ambazo zinakuja za baadaye. Hata kama walimu ama hawa madaktari shughuli zao zitashughulikiwa baadaye, hii ni stress ya hawa wazazi ambao watapitia muda mrefu sana. Na ndio najiuliza, sijui viongozi wetu wako wapi hawa? Sijui wako tu kwenye makampeni alafu wanasahau ama kunaendaje? Kwa sababu viongozi wetu hapa ndo wanafaa kuwa liable. Tupende tusipende. Mbona kiongozi asiseme mimi mshahara wangu basi icheleweshwe? Viongozi hivi sasa unajua walikuwa recess. By the way, the Senate, the MPs walikuwa recess. Ni kweli. Mapumziko, wengine wanasema acha nipige hata nitoke nje ya county kidogo, nje ya nchi niende nipigwe na ni baris kidogo. Lakini yeye mshahara wake hauchelewi hata ikueje. Mbona mshahara wake ichelewe? Mbona iwe kwamba walimu madaktari kama hao wanalia, wahadhiri ndio hao pia nao walikuwa wanalia, na wengine mpaka saizi hawajalipwa. Ikiwa ni 3:26 saa hizi ni za Afrika Mashariki, msikilizaji, ili kuweza kuifanikisha mada hii